Karibu mpenzi mtazamaji kwa awamu ya pili ya matumizi ya kirejeshi ndii. Katika awamu ya kwanza tuliangalia matumizi ya kirejeshi ndii pamoja na nafsi. Katika kipindi chetu leo tutaangazia kirejeshi ndii pamoja na orejeshi. Orejeshi hutumika katika ngeli tofauti. Nategemea kwamba wanafunzi wengi wa Kiswahili wakafahamu ngeli. Mfano tuna ngeli ya awa, ngeli ya kivi, ngeli ya lia, ngeli ya ui. Hizo ndizo ngeli nne za msingi ambazo unahitaji uzifahamu. Unapotumia kirejeshi o na ngeli utapata virejeshi kama hivi. Ngeli ya awa, mwanafunzi ambaye, ye inakuwa ni orejeshi katika umoja. Kwa wengi wanafunzi amba o kinakuwa ni orejeshi. Ngeli ya kivi, kitabu ambacho, cho inakuwa ni orejeshi. Vitabu ambavyo, vyo inakuwa ndio orejeshi. Ngeli ya lia, gari ambalo, lo ndio orejeshi. Magari ambayo, yo inakuwa ni orejeshi katika wingi. Msumari ambao, ngeli ya ui kwa umoja o, rejeshi ni o. Misumari ambayo, yo ndio inayokuwa orejeshi katika ngeli tofauti. Unapotumia kirejeshi ndi pamoja na orejeshi, siri ni ile moja. Baada ya kirejeshi ndi, pachika orejeshi pale mwisho. Mfano ngeli ya awa, mwanafunzi huyu ndiye. Kama ni kwa umoja, mwanafunzi huyu ndiye. Kwa wingi, wanafunzi hawa ndio. Baada ya kirejeshi ndi, pachika orejeshi mwishoni ili kupata matumizi mazuri ya kirejeshi ndi pamoja na kirejeshi o. Ngeli ya kivi, kitabu hiki ndicho. Kwa wingi vitabu hivi ndivyo. Unapachika o rejeshi mwishoni mwa kirejeshi ndi. Ngeli ya lia, gunia ndilo, magunia ndiyo. Unapozungumzia ngeli ya ui, uzungumzia mfano kama msumari ndio. Kwa wingi misumari ndiyo. Jinsi tulivyosikizana katika awamu ya kwanza, unapotumia kirejeshi ndi na nafsi, pachika nafsi mwishoni mwa kirejeshi ndi. Nasisitiza kipengele hicho katika matumizi ya orejeshi na kirejeshi ndi. Unapotumia orejeshi na kirejeshi ndi, baada ya kirejeshi ndi, pachika orejeshi mwishoni. Maswali haya utainiwa sana kwenye viasho, kwenye mitihani ya kitaifa. Unapopewa sentensi, angalia kile ambacho kimetangulia kwenye sentensi. Kama sentensi imetangulia kwa nafsi, kwenye ndi weka nafsi. Na kama sentensi imeanza kwa nomino, kwenye kirejeshi ndi ukapachike orejeshi. Mfano, mimi Pengo mwanafunzi bora. Mimi ni nafsi. Hivyo basi itakuwa mimi ndimi mwanafunzi bora. Lakini unapopewa sentensi kama mtoto huyu Pengo mwaminifu, sentensi imeanza na nomino mtoto, itakuwa mtoto huyu ndiye. Kirejeshi ndi kitachukua orejeshi, maanake sentensi imeanza na nomino mtoto. Mtoto huyu ndiye, lakini sisi ndisi. Hivyo basi unahitaji ujue sentensi imeanza kwa lipi. Kama sentensi imeanza kwa nomino, kirejeshi ndi kichukue orejeshi. Kama sentensi imeanza kwa nafsi, kirejeshi ndi kichukue orejeshi. Ninapokamilisha nikukumbushe kwamba ukanusho wa kirejeshi ndi ni si. Popote ambapo tuna kirejeshi ndi, iwe imechukua nafsi ama imechukua orejeshi, unapokanusha tumia kirejeshi si. Kwa mfano, mimi ndimi, ukanusho wake mimi si mi. Penye tuna ndi, pachika si kama ukanusho. Mtoto huyu ndiye, ukanusho mtoto huyu siye. Popote palipo na kirejeshi ndi, unapokanusha kitoe kirejeshi ndi na ukapachike si. Kile ambacho kiko pale mwisho ukiache kikabaki vivyo hivyo. Wanafunzi hawa ndi o. Unapokanusha wanafunzi hawa si o, kirejeshi ndi ukanusha wake ni si. Sisi
ndisi wanafunzi bora, unapokanusha sentensi yako itakuwa sisi wanafunzi bora. Maana yake ukanusho wa kirejeshi ndi ni si. Natumai umefaidika kwa somo hili. Fanya mazoezi kwa wingi ili ukaweze kufahamu mambo haya, yakaweze kukusaidia katika mitihani yako ya kitaifa na mazungumzo yako ya Kiswahili ya siku baada ya siku. Asanteni sana, na tafadhali naomba ukaweze kusubscribe kwenye channel hii ili ukaweze kupata vipindi vingi ambavyo tutakuwa tukikuandalia. Kufika hapo sina la ziada, naomba ukaweze kuniweka mahali pema moyoni.